Vamos hacer. Bado noto kuma hawe ya wa moko. Pane mungie ngoni. Kwa imbeza chiu kala hizi umozu wanea. Haimbeze mandiezi, mandiezi yana. Zahari ya pa. Nitu kumewe ya mwako nuko kunenga ziyana. Mandi kumeazia hii. Zahari ya kazi mawe ya wa moko maitu. Kwa ya mwofu kuma hii. Kwa uenda weze ya timu wa uu. Weze ya timu wa. Indi. Lukira utuika kingini. Lukira utuika kingini. Nendio manda wea mwako wa mwondi na netungia kani mwena kwata. Kundo kukali kete u. Uwe bama selebu, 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 selebu. Yu. Ebu kuleza ea e. Kuleza ea. Kuleza ea e. Kukaka nomba. Kukake kala. Kukajenga nyumba. Kukaka ndani yake. Mbaka nomba tuitie ya ndo ya tukwe. Ito tie nomba tu wakitu. Ayo wana amu ndo ya. Aka nomba ya mokita. Ayo wana wa ima kwa. Njaribu hii wana. Itakuramba. Nomba waka muzingine. Wekea nomba muzingine wanga hii. Utajenga na utaimaliza na utakaa ndani. Iko njipo mandika inasema. Ruku neza ya. Mandiko mateu manga ima ikenga na. Mandiko meazia toka kandumba noka milika mwene. Sawa. Au nikamano, nikamano, nikamano. Moja kwa moja mbaka. Ngeza mayo, ngeza mayo. Na uyi.